Rapakandoribosaya. Baba mwaminifu, Mungu wetu, Mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, unaitenda kwa ukuu wako, unaitenda kwa uaminifu wako, unaitenda kwa wema wako, unaitenda kwa fadhili zako. Baba, peke yako unaishi, peke yako wewe ni Bwana, peke yako wewe ni mtakatifu, peke yako wewe ni Mungu, peke yako wewe ni uzima, peke yako wewe ni msaada wetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu. Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu ninalibariki jina lako. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako. Wewe ni Mungu utupendaye, usiyetuacha, usiyetutoa kwa mawindo kwa meno yao. Wewe peke yako ndiye nguvu yetu, uzio wetu na boma letu. Umesema uhimidiwe Bwana, usiyetutoa kwa mawindo kwa meno yao. Ukasema mitego imeteguka, nafsi zetu zimeokoka kama ndege. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya hiyo mitego iliyoteguliwa. Asante Baba, kwa sababu wewe ndiye mlinzi wetu, usiyetuacha tukaangamia, usiyetutoa kwa mawindo kwao. Peke yako wewe ni mtakatifu, peke yako wewe ni Baba. Umesema unakaa mahali patakatifu, mwenye moyo uliopondeka na kutubu, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Mungu wa milele, Baba yetu mwema, mtakatifu, Mungu wa Israeli, niko ambaye niko, uliyekuwepo, unayetenda, unayefanya, unayeuisha, ili jina lako lipate kutukuzwa. Ninakubariki Mfalme, ninakutukuza Jemedari, ninakutukuza Mungu wa milele, ninakutukuza Mungu unaishi, ninakutukuza Mfalme wa falme. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki, maana peke yako ni Mungu. Ninakubariki maana peke yako ni Baba. Ninakubariki maana peke yako ni mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa rehema, Mfalme wa falme, Baba wa utukufu, niko mbele zako Baba wa rehema. Nasimama na damu yako Mungu katikati ya lango la siku ya leo, na iachilia damu yako ukikutukuza, kwa sababu wewe ni Mungu. Umetupa fadhili nyingi, umeachilia neema yako juu yetu, umetutunza, umetuepusha na mabaya, umetupigania, umetuzuilia roho za uharibifu. Baba, asante kwa ajili ya siku mpya leo. Ni siku ambayo umeifanya, ni siku iliyobeba uzima na ushindi, iliyobeba fadhili. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema wako Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua, ninakutukuza, ninakubariki, ninakusifu. Wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu Mungu wetu. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa huruma zako. Asante Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mwaminifu, Mungu wetu, Mfalme wa falme, Baba wa rehema, Mungu mwenye nguvu, mtakatifu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwenye enzi yote, wewe peke yako unaishi, unaitenda, unayeuisha. Wewe peke yako ni Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wewe, hakuna mwenye mamlaka kama yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, Mungu wetu, Mfalme wa falme, Baba wa utukufu, niko mbele zako Kristo, wewe ambaye ni mwaminifu na wa haki. Ninakusihi Kristo Bwana, Baba mtakatifu, Mungu wa Israeli, Jehova mfalme wa amani, ninakuinua, ninakutukuza. Asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa ajili ya wema wako Bwana. Andarabakuria, asante kwa ajili ya siku, asante kwa ajili ya masaa, asante kwa ajili ya neema iliyobebwa ndani ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi wako ambao Mungu umeshauagiza ya kwamba tulindwe, tuepushwe na mabaya. Baba, ninakutukuza. Asante Roho Mtakatifu uliye msaidizi wetu, uliyesema unatufundisha, unatushauri, unatuonyesha njia tupasayo kuiendea, na jicho lako likitutazama. Baba mwaminifu, Mungu wetu, ninalibariki jina lako. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako. Asante Mungu mtakatifu, wewe peke yako unastahili, wewe peke yako ni Bwana, wewe peke yako unaishi, wewe peke yako ni mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, umetukuka mfalme amani, umetukuka jemedare, umetukuka Mungu wa milele, umetukuka mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, na kuja mbele zako Baba, wewe ambaye Mungu mtakatifu umesema ni mwaminifu Baba, nasi tunakuamini, tunajinyabizabiu mbele zako Mungu kwa ajili ya lango la siku ya leo na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Baba, katika jina la Yesu ninaiachilia damu yako katika lango la siku ya leo, na mwaga damu ya Yesu kwenye lango la asubuhi, na mwaga damu ya Yesu kwenye lango la mchana, kwenye lango la alasiri, kwenye lango la jioni, kwenye lango la usiku. Ninamwaga hiyo damu, ninamwaga hiyo damu, ninamwaga hiyo damu yako Yesu Kristo, ninaimwaga hiyo damu Baba katika jina la Yesu. Hiyo damu yako ikapite, hiyo damu yako ikapite, hiyo damu yako Kristo ikapite, ikatutakase na kutusafisha, ikapite hiyo damu katika jina la Yesu. Ikapite hiyo damu yako Baba, ikatusafishe, ikatuondolee kila aina ya uharibifu na uchafu, ikatusafishe, ikatuondolee kila aina ya ubaya, ikatusafishe, ikaondolee kila aina ya uharibifu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu, Mungu wetu takatifu, Mungu wa Israeli, nika ambaye niko, uliyekuwepo, unayetenda, unayeuisha, unayefanya yote ili utukuzwe, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa milele, Baba yetu wa mbinguni, ninalibariki jina lako. Asante kwa sababu umetukuka, asante kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako Baba ni za milele, katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai mtakatifu, ninaachilia damu ya mwana kondoo, nikifuta na kuondoa na kuharibu na kubatilisha chochote ambacho kimeachiliwa usiku wa leo ili kuachilia madhara kwetu siku nzima ya leo Baba, katika jina la Yesu Kristo. Umesema mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yake akapanda magugu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, wakati wa usiku, chochote kilichotendeka, chochote kilichofanyika, chochote kilichoamliwa Baba, katika jina la Yesu ninakiharibu kabisa, na achilia damu ya mwana kondoo. Natengua kila roho zote, natengua kila roho ya uharibifu, natengua kila roho za uharibifu, natengua kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, Baba mwema, katika jina la Yesu natengua vyote, natengua vyote katika jina la Yesu. Natengua kila uharibifu, natengua kila maagano, natengua kila miungu, natengua kila mapepo, natengua kila uganga, natengua kila ushirikina, natengua kila neno ovu iliyotamkwa juu yetu usiku kucha ili kuachilia uharibifu kwetu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa milele, Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe uliye mtakatifu Baba, wewe uliye uzima wetu na msaada wetu wa karibu, nuru yetu na mwanga wa njia zetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, mapando yaliyopandwa na ng'oa kabisa katika jina la Yesu, na ng'oa kwenye majina yetu, na ng'oa kwenye sura zetu, na ng'oa kwa watoto wetu, na ng'oa kwa waume na wake, na ng'oa kwenye hiyo ofisi, na ng'oa kwenye hiyo biashara, na ng'oa kabisa katika jina la Yesu. Hayo yote yaliyopandwa na yang'oa kabisa kwa damu ya Yesu, na yang'oa yote, na yaharibu yaliyopandwa, yaliyoachiliwa yote, na yang'oa kwangu, na yang'oa kwa watoto, na yang'oa kwenye ndoa, na yang'oa kwetu kwa jina la Yesu. Hayo yote yaliyoachiliwa yote yanang'olewa, yote yanang'olewa, maana sio Bwana aliyepanda. Yasiyopandwa na baba yanang'olewa, yasiyopandwa na baba yanang'olewa katika jina la Yesu Kristo. Umesema Baba, pando usilolipanda linang'olewa. Yote visivyopandwa na Mungu aliye hai katikati ya maisha yetu tunang'oa kwa jina la Yesu. Yaliyopandwa usiku yanang'olewa kwa damu ya Yesu. Yaliyoachiliwa kwenye familia zetu, yaliyoachiliwa kwenye kazi, yaliyoachiliwa kwenye biashara, yaliyoachiliwa kwenye ndoa, yaliyoachiliwa kwa watoto, yaliyoachiliwa Baba mtakatifu kwenye mashamba, kwenye mifugo, kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho kimeachiliwa na ng'oa na kuharibu kabisa, na ng'oa na kuharibu, na ng'oa na kubatilisha, na ng'oa kabisa chochote ambacho Mungu kukipanda katika jina la Yesu. Baba, imeandikwa, na ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, nabatilisha kila mashauri ya watu, nabatilisha kila mashauri ya watu, natengua makusudio yao, natengua makusudio
makusudio yao. Chochote walichokikusudia kwetu ninakitengua na kukiharibu kabisa, ninakitengua na kukiharibu kabisa, ninakitengua na kukiharibu kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Natengua na kuharibu, natengua na kuharibu, natengua na kuharibu kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa milele, Mungu wetu, natengua vyote na kuharibu, natengua vyote na kuharibu, natengua juu ya kazi zetu, natengua kwenye ndoa, natengua kwenye ofisi, natengua kila mahali popote ambapo vimeachiliwa. Baba, natengua hayo mashauri yao, natengua hayo makusudio yao, natengua kwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo vyote navitengua, hivyo vyote naviharibu, hivyo vyote navitengua kwa jina la Yesu Kristo. Vinatenguliwa kwa damu ya Yesu, vinatenguliwa kwa damu ya Yesu, vinatenguliwa kwa damu ya Yesu. Natengua uharibifu wao, natengua maagano yao, natengua manuizo yao, natengua maneno yao. Baba, natengua vyote ambavyo vimekusudiwa. Baba, umesema unatengua mashauri ya wadanganyifu. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, kila shauri la wadanganyifu, kila shauri la waovu, kila shauri la waganga, wachawi, washirikina, watuchukiao, wasiotupenda, wenye wivu, mashauri yao yatenguke, mashauri yao yabatilike juu ya maisha yetu, yaharibiwe kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, vyote vinatenguka, vyote vinaharibiwa kwa jina la Yesu. Ninaharibu vyote kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninaviharibu kwa damu ya Yesu. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninavuruga na kila vikao vilivyokaliwa usiku tumelala, walipokaa wakatujadili, walipokaa wakatusagia meno, walipokaa wakaachilia manuizo makali. Baba, kwa damu ya mwana kondoo, ninaachilia damu yako, maana imeandikwa, karibia vitu vyote usafishwe kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Nami namwaga damu ya Yesu, ikasafishe afya zetu, ikasafishe roho, mwili na nafsi, ikasafishe kazi, biashara, kilimo na mifugo, ikasafishe hatua zetu Baba, katika jina la Yesu. Ikasafishe na kutuondolea chochote kilichopangwa, kilichokusudiwa, kilichoamriwa kinyume na Mungu aliye hai juu yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu wetu, Mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, niko ambaye niko, uliyekuwepo, unayetenda, unayeuisha, unayefanya kwa uaminifu wako, unayefanya ili jina lako litukuzwe, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mwaminifu na wa haki, unayefanya kwa utukufu wako, ninakubariki Mfalme, ninakutukuza jemedari, ninakubariki Mfalme, ninakutukuza jemedari. Wewe uliye wigo wetu, msaada wetu, hakuna lisilowezekana kwako. Umesema Baba, nami nakuamini, wewe ni Mungu mwaminifu. Umesema hakuna lisilowezekana kwake aminie. Baba, katika jina la Yesu ninakuamini Bwana, ya kwamba unaweza kufanya hata zaidi ya vile ninavyoomba, maana umesema uhimidiwe Bwana asiyetoa kwa mawindo kwa meno yao. Wewe ni Mungu uhimidiwe, na umesema Bwana, wewe unatenda kwa kadri ya ile nguvu itendayo kazi ndani mwetu Baba, kwa ajili ya ile kazi, kwa ajili ya ile nguvu inayotenda kazi ndani mwetu Baba, utatenda makuu, utafanya zaidi ya vile tunavyoomba kwa utukufu wako Bwana, maana ni wewe Mungu usiyetoa kwa mawindo, ni wewe Mungu unayetusaidia, unayetupigania, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wa milele, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo Baba, kwa jina la Yesu, umesema apandacho mtu ndicho avunacho. Chochote walichotupandia wakati sisi tumelala Baba, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninayageuza yote walioyatamka kwetu, ninayageuza yote walioyanuiza kwa watoto wetu, yaliyotamkwa juu ya ndoa zetu, yaliyotamkwa juu ya biashara zetu, yaliyotamkwa juu ya afya zetu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, Mfalme wa falme, Baba yetu wa mbinguni, Mungu mkuu, unayetenda, unayeuisha, unayefanya kwa utukufu wako, unayefanya kwa uweza wako, unayefanya kwa neema yako Baba, ninakuazimisha wewe tu ni Bwana, ni Mungu. Antaribasia
ribabakoria mandarabasaya, rapakota yandarabasaya. Baba, tunakuamini usiyeshindwa, tunakuamini wewe uliye mwaminifu, ninakuamini usiyeshindwa Kristo, wewe usiyeshindwa Bwana, ninakuamini Mfalme, ninakuamini Jemedari, ninakuamini Baba usiyeshindwa, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba usiyeshindwa, na kuamini, ninakuamini Mtakatifu, ninakuamini ribasaya mandarabakuria mandoribosaka rebobosikati mando rapa koria mandorobokoria rapa shanta ya mama kori rika rapa shanda rapo saika riba shando orapa koria manda rapa saka rika kanta ya makoria. Baba, katika jina la Yesu, umesema wewe ni Mungu mtakatifu, umesema asionekane kwetu arogai kwa kupiga mafundo. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya uchawi uliofanyika siku ya leo ili kuleta uharibifu, ili kuleta madhara, Baba, kila uchawi ulioroga walioutengeneza juu yetu, juu ya uzao wetu, Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, kila nguvu za giza, uganga na ushirikina, ninaharibu vyote kwa damu ya mwana kondoo, ninaharibu vyote kwa damu ya Yesu, ninaharibu vyote kwa damu ya mwana kondoo, ninaharibu vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana Mungu umesema asionekane kwetu mtu arogae kwa kupiga mafundo. Baba, kila urozi na uganga, kila mafundo yaliyofungwa, hayo mailizi yao, Baba, umesema wewe uko kinyume cha ilizi zao. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, napeleka moto ukateketeze, moto ukachome mailizi yao, moto ukachome hayo mafundo yao, na kila walichokifunga. Wamefunga kazi zetu, wamefunga ndoa zetu, wamefunga uzao wetu, wamefunga biashara zetu, wamefunga hatua zetu. Baba, katika jina la Yesu, chochote kilichofungwa, umefungwa familia zetu, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, kila kilichofungwa kwetu, katika jina la Yesu Kristo, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninafungua vyote vilivyofungwa. Ninapitisha moto wa Roho Mtakatifu, napitisha moto wa Bwana ukapite kila mahali, ukapite kila eneo, ukapite kila mahali, ukapite kila eneo. Huo moto ukapite, huo moto ukapite, katika jina la Yesu Kristo. Kila moto uliowashwa ninateketeza kwa jina la Yesu. Moto wa kigeni ulioachwa kuchochea magomvi, kuchochea magonjwa, kuchochea uharibifu juu yetu, nami napita na moto wa Bwana. Umesema wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao. Ukasema hakuna atakayesalia katika moto uteketezao milele. Nani atakayeustahimili huo moto? Baba, katika jina la Yesu, ninawasha moto wa Bwana ukateketeze huo moto wa kigeni, huo uchawi, uganga, ushirikina. Baba, umesema uko kinyume cha ilizi zao. Baba, wewe ni kinyume cha ilizi zao. Baba, wewe ni kinyume cha ilizi zao. Mungu mtakatifu, Mfalme, kila aina ya mailizi, kila aina ya uchawi, kila aina ya uganga, kila aina ya urozi, kila aina ya ushirikina, Baba, wewe uko kinyume navyo. Baba, kwa kadri walivyonena, kwa kadri walivyotenda, Mungu ukawalipe Baba, ukawalipe sawasawa na uharibifu wao, kwa damu ya Yesu Kristo. Jehova Mungu wetu takatifu, mfalme wa amani, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe peke yako ni Bwana, wewe peke yako ni Bwana, wewe peke yako ni mwaminifu Baba, katika jina la Yesu. Riba shanta ya makorobosia rapa koria mando robosaka rapa shanta ya makoria rapo saika mando rika rabo shanda raba kori rika raba shando manta ya makorobosika rapa koria mando rika raba shanda rika rapo bosikiti ya makanta ya makoria mando rapo koria manda raba saya resa kati ya mando rika ndaraba koria rapa korobosiki kanta ya makoroboshanda mandaraba koria rika rapa shanda rika raba shanda raba koria riko korobosia manta ya makoroboshanda mandaraba koria rika raba shanda raba siki riko koroboshanda mandorobo koria mandaraba saya repo sikati ya mando rapa koria manda. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo,
takatifu Mungu wetu, mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, niko ambaye niko, wewe uliye mwaminifu sana. Rabobo shanda rabakoria rika raba shanda mandaraba sikatayama rebobo sikirima koria rika ndaraba koria katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Baba, neno lako linasema nchi lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu ya kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika uzao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mtakatifu, nchi ilisemeshwa ilisikie neno la Bwana. Baba, nasi tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tukisemesha nchi, tukisemesha ardhi, tukisemesha biashara, tukisemesha kazi, tukisemesha ndoa, tukisemesha afya, tukisemesha miili yetu isikie neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Umesema, Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu, hiyo ardhi andike habari mpya juu yetu, ikawe habari mpya juu ya maisha yetu, ikawe habari mpya juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu na biashara zetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa falme, Mungu wa milele, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe uliye mwema sana. Rapo shanda riba sakati reko korobo shanda mandara bakoria mando ribo saya rapa koria mando rebo sikati amanda rapa shanduri bokoria rapa sakati ya mando rapa koria. Chochote kilichoandikwa, chochote kilichonenwa, chochote kilichotamkwa Baba kwa habari ya maisha yetu, na mimi nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, haijalishi walinenea wapi, mahali tulikozaliwa, mahali tulikoishi, mahali tulikowahi kukaa, shule tulizozisoma, mahali ambapo tumewahi kufanya kazi Baba, katika jina la Yesu, haijalishi kilichoandikwa ni nini, haijalishi kilichotamkwa ni nini, kilitamkwa wapi, na ardhi iliyotunza kumbukumbu iko wapi Baba, katika jina la Yesu. Ninachojua wewe ni Mungu usiyebadilika, Mungu yule yule unayetenda kwa ukuu na kwa ukarimu wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, mfalme Baba, katika jina la Yesu, habari zilizoandikwa kwa habari yetu, kilichoandikwa kwenye ardhi, kilichosimama kwenye jua, kwenye mwezi, kwenye nyota, Mungu wa rehema mtakatifu, na ipeleka damu ya mwana kondoo ikasafishe na kuondoa. Ninafuta kila matamko yaliyotamkwa, ninafuta kila kilichoandikwa, maana Pilato alisema iliyoandikwa yameandikwa. Baba, sisi tunasimama na damu ya Yesu kufuta yaliyonenwa, maana damu ya Yesu ilimwagika kwa ondoleo ili kuondoa. Baba, katika jina la Yesu, ninafuta na kuondoa chochote kilichonenwa, kilichotamkwa juu yangu, kilichotamkwa juu ya watoto, ndoa na biashara, kilichotamkwa juu ya baba yule na mama yule, juu ya kazi zao, biashara zao, ndoa zao, afya zao, familia zao, katika jina la Yesu. Anasema, andika habari za mtu huyu, habari zilizoandikwa za kwangu, zilizoandikwa za watoto wangu, zilizoandikwa kwa mume wangu, kila habari mbaya iliyoandikwa Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu wa milele, mfalme amani, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe uliye mwaminifu Bwana, ninakusihi Kristo mtakatifu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Baba mtakatifu, Mungu wetu, ninakusihi Kristo, chochote kilichoachiliwa kwetu, kilichopoteza Baba, kilichopoteza kusudi lako ndani yetu Baba, nafuta na kuondoa, nafuta na kubatilisha, nafuta na kutengua, nafuta na kuharibu, nafuta kila kilichoachiliwa, nafuta kila kilichotamkwa, nafuta kila kilichonenwa, nafuta
kila kilichoachiliwa, nafuta kila kilichoachiliwa kwa damu ya mwana kondoo. Ameandika habari za mtu huyu, kuna habari za watoto wetu zimeandikwa, kuna habari za ndoa zimeandikwa, kuna habari za biashara zimeandikwa, kwa habari ya majina yetu, kwa habari ya kazi zetu, kwa habari ya vipawa na huduma zetu, kuna yaliyoandikwa Baba, katika jina la Yesu. Chochote walichokiandika, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta yote yaliyoandikwa na batilisha yaliyoandikwa. Kila yaliyoneno yanaharibiwa, kila yaliyoneno yanaharibiwa, kila yaliyoneno yanaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Walioyanena yanabatilika, yaliyotamkwa yanafutwa, yaliyotamkwa yanaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, chochote walichotamka, chochote walichokinena, chochote walichotamka, chochote walichokinena, chochote walichokiandika, Baba, kwa damu ya Yesu ninafuta na kubatilisha, ninafuta na kuondoa Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninakusihi Kristo Bwana, Mungu wa milele, Mungu wa Israeli, wewe niko ambaye niko, uliyekuwepo, unayetenda, unayefanya, unayeuisha kwa wema na fadhili zako. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe. Umetenda kwa uzuri na utakatifu wako, kwako hakuna lisilowezekana. Baba, umesema yote yanawezekana, hata kubatilisha yote inawezekana, kuondoa yaliyoandikwa. Umesema hakuna atakayefanikiwa Baba, kwa damu ya Yesu na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, juu ya matamko yao, juu ya manuio yao, juu ya viapo vyao, ya kwamba hatutafanikiwa. Mungu, katika jina la Yesu, hizo baraka zetu zilizozimwa, zilizozuiliwa kwenye ulimwengu wa roho, zikaachiliwa kwa damu ya Yesu, zikaachiliwa kwa damu ya mwana kondoo, zikaachiliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, yote yaliyoachiliwa, yaliyoshikiliwa, yaliyofungwa, yaliyokamatwa, Mungu, katika jina la Yesu, vyote vikaachiliwe. Baraka zetu ziachiliwe, amani yetu iachiliwe, vya kwetu viachiliwe, vilivyofungwa vifunguke katika jina la Yesu. Umesema andika habari ya mtu huyu, ya kwamba mtu huyu hana watoto. Baba, nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninakataa roho ya utasa, natengua hiyo roho ya utasa, natengua utasa kwenye ndoa zetu, natengua utasa kwenye kazi, natengua utasa kwenye biashara, naondoa utasa kwenye afya, naondoa utasa kwenye majina yetu, kila roho ya utasa iliyoachiliwa. Maana nasema mtu huyu kwamba hana watoto, kwa damu ya Yesu Kristo andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Mungu, katika jina la Yesu, wewe umesema tuzae na kuongezeka. Chochote ambacho kimeachiliwa ili kuleta utasa, kwa damu ya mwana kondoo, Baba, katika jina la Yesu, umesema kwa kila kazi mna faida, na tabu ya mikono yetu tutaila. Katika jina la Yesu, ninakataa utasa, ninakataa utasa, ninakataa utasa kwa damu ya Yesu. Na haribu hiyo roho ya utasa, natengua huo utasa kwa damu ya Yesu, natangua hiyo roho ya utasa. Umesema kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nafungua Baba mikono yetu, miguu yetu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, hiyo roho ya kutokufanikiwa, hiyo roho ya kuzuilika, hiyo roho ya kucheleweshwa, kwa damu ya mwana kondoo na haribu kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu, na haribu kabisa kwa damu ya Yesu, na haribu kabisa kwa moto wa Bwana. Ninaharibu kwa damu ya mwana kondoo. Umesema ya kwamba hatafanikiwa katika jina la Yesu siku zake zote, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, nafuta kila aina ya laana, nafuta kila aina ya laana iliyoachiliwa ili kuachilia kutokufanikiwa. Baba, tunajikung'uta. Umesema jikung'ute mvumbi, jifungue vifungo vya shingo yako. Baba, tunajikung'uta kila aina ya vifungo ambavyo tumefungwa navyo, vilivyoachilia laana juu yetu, kwa damu ya mwana kondoo. Hivyo vifungo vinakatika, hivyo vifungo vikatike, hivyo vifungo vikatike vinavyoachilia kutokufanikiwa, hivyo vifungo na laana za kuzaliwa, laana za mababu, laana za ukoo, laana za kichawi, laana za watesi watuchukiao, yaliyotamkwa yakatufunga. Masoma maneno, neno lako li hai tena lina nguvu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, naondoa uhai wa hayo maneno yaliyotamkwa na yaliyoandikwa, yaliyosimama yakatufunga mpaka kufika siku jinsi namna tulivyo. Baba, naondolea nguvu hayo maneno, nguvu ya hayo maneno inaharibiwa. Natengua hiyo nguvu ya maneno, na iharibu kwa jina la Yesu Kristo, na iharibu hiyo nguvu kwa damu ya Yesu. Ninatengua kwa mamlaka ya jina la Yesu, naondoa ukali wa hayo maneno, naondoa uwezo wa hayo maneno yaliyosimama kutufunga, kutukwamisha, yaliyotamkwa ili kutuzuia, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema hapana mtu katika uzao wake
wake atakayefanikiwa kwa damu ya Yesu. Nafungua malango ya mafanikio. Chochote utakachokifanya kitafanikiwa. Chochote utakachokifanya kitafanikiwa. Maana umesema kila alifanyalo litafanikiwa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tutafanikiwa. Watoto wetu watafanikiwa. Watasoma na kufaulu sana. Watafanya vitu vikuu katika nchi hii katika jina la Yesu. Tutafanikiwa kwa jina la Yesu. Tunafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Umesema akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tutafanikiwa. Kila utakachokifanya, kila utakapoketi tutafanikiwa. Kila mahali utakapokuwa tutafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watoto wetu watafanikiwa na sisi tutafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Napeleka damu ya Yesu mahali ya maneno yalikokaa, maneno hayo yalikosimama, yalikotunzwa kama kumbukumbu. Alizo zote zilizosikia hayo maneno zinazikayatunza mahali tulikozaliwa, mahali tulikosoma, mahali tunakofanya kazi, mahali tunakoishi. Baba, kwa damu ya Yesu, alizi yoyote iliyotumika kutunza hayo maneno, napeleka damu ya Yesu Kristo. Ninafuta na kuharibu, na achilia uzima, na achilia kufanikiwa na ushindi, na achilia baraka na kuinuka, na achilia uzima na utukufu wako Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, makatia mandorobo koria. Baba, tunakataa roho ya utumwa, maana amesema na kutawala tena katika Yuda. Baba, katika jina la Yesu, ninakataa hiyo roho ya utumwa, ninakataa hiyo roho ya utumwa, ninakataa hiyo roho ya utumwa katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya utumwa juu yangu, roho ya utumwa juu ya uzao wangu. Ninakataa hiyo roho kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya utumwa nakataa, napinga hiyo roho ya utumwa, na ikataa hiyo roho ya utumwa, na iharibu hiyo roho ya utumwa, na ifuta hiyo roho ya utumwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila roho ya utumwa inaharibiwa, kila roho ya utumwa inaharibiwa, kila roho ya utumwa inaharibiwa, kila roho ya utumwa inaharibiwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Na haribu hiyo roho ya utumwa juu yangu, na haribu hiyo roho ya utumwa juu ya uzao wangu, na haribu hiyo roho ya utumwa Baba kwenye maisha yetu, kwa watoto wetu, kwa waume na wake. Hiyo roho ya utumwa inaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba mwema, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho Baba, na iachilia damu yako ikafute na kuondoa kabisa, ikaachilia agano jipya. Linabatilika hilo agano la kwanza la laana, linasimama agano jipya. Laana zote za maneno yaliyotamkwa na yaliyoandikwa, hizo laana zinafutwa na kutenguliwa, hizo laana zinafutwa na kutenguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, ninakubariki na kukutukuza Kristo. Asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa rehema zako Mungu, asante kwa uaminifu wako Kristo, asante kwa sababu umeinuliwa juu ya vyote, maana umesema wewe ukiinuliwa juu utawavuta wengi kuja kwako. Baba, ninakuinua na kusifu katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambao Mungu umetupa Baba, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu kwenye malango yetu. Umesema fadhili zako ni mpya kila siku asubuhi. Mungu mtakatifu, chochote kilichoachiliwa kwenye malango yetu, walinzi wa kipepo waliosimamishwa kuachilia mateso na kutaabika, tunakataa kwa damu ya Yesu. Tunaharibu, amuru malaika wa Bwana wapite na kuondoa na kusawazisha kila mahali palipo paruza. Mungu ulimwambia Koreshi ya kwamba utakwenda mbele yake na kupasawazisha mahali palipo paruza. Baba, ukatusawazishie Bwana kila mahali palipo paruza kwetu, ukasawazishe kwa damu ya Yesu. Tunaondoa mateso, tunaondoa uharibifu, tunaondoa magonjwa na taabu, maana umesema tutadhibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Roho za maonezi zikatuachie kwa damu ya Yesu. Hizo roho za maonezi zikatuachie, hizo roho za maonezi zikatuachie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho ya maonezi ikatuachie, roho ya maonezi ikatuachie katika jina la Yesu. Baba, tupe kufanikiwa, tupe kumiliki na kutawala tena kwa jina la Yesu. Tunaamuru baraka na mafanikio. Hakuna mauti wala uharibifu utakaotajwa kwetu, ukiwa na mapoza vitatajwa kwetu kwa damu ya Yesu. Mbingu zako Kristo zikawe wazi katika jina la Yesu. Bariki nchi yetu,
bariki na viongozi wake Bwana, wape maarifa na hekima, wajue namna ya kwenda, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mungu mtakatifu katufanikishe katika nchi uliyotupa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaliombea kanisa na taifa lako Baba, tusaidie kanisa kusimama, ili na taifa ndipo itakapokuwa na nuru ya kustawi na kuongezeka, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wajalie watumishi wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, hekima na maarifa na nguvu vikawe juu ya kanisa lako. Nakataa kanisa kwa pango la wanyang'anyi, bali kanisa lako lisimame katika kweli yote, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ninakuamini ya kwamba unaenda kutenda. Baba, naomba kwa ajili ya wagonjwa walioko hospitalini na majumbani, naomba toba na rehema kwa ajili yao. Baba, kuna wengine wamekata tamaa na hawaelewi kama kuna uzima, lakini wewe ni Mungu wa uzima unayeachilia uzima. Bwana wa amani, achilia neema kwao, kawaponye na kuwafungua kwa damu yako ya thamani, damu ya Yesu kwenye wodi ya wanaume, damu ya Yesu kwenye wodi ya wanawake, damu ya Yesu kwenye wodi ya watoto, damu ya Yesu ikapite kila mahali, ikapite kwa wagonjwa wote waliovunjika viungo, wa mama wajawazito, wasaidie wajifungue salama katika jina la Yesu. Wewe ndio uletaye wana na kukaribu na kuzaliwa, usiyelifunga tumbo, wasaidie wajifungue salama. Zaidi ya yote Baba, tunaomba kwa ajili ya wanaosafiri mahali, waepushe na ajali, wasaidie wakafika salama kila wanakokwenda, kwa utukufu wako Kristo Mwokozi. Asante Roho Mtakatifu, maana peke yako unaishi. Asante kwa sababu umetukuka. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Uinuliwe, utukuzwe peke yako Bwana, uinuliwe, utukuzwe peke yako Kristo. Siku yetu tunaibariki, ni siku iliyobeba uzima na baraka na ushindi. Hakuna habari mbaya, maana imeandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari njema. Habari mbaya zote tunafuta na kutengua. Ninafunga hilo lango la habari mbaya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ukatukutanishe na watu sahihi. Tunaenda kinyume na waliobeba habari mbaya. Nafunga hilo lango la mauti na ajali, na haribu nguvu za giza, uganga na ushirikina na uchawi wa kila namna ulioamriwa juu yetu kwa damu ya mwana kondoo. Na si neema yako Kristo iwe pamoja na sisi. Tufunike, tuzingire kwa wingu lako kila upande. Heshima na mamlaka na nguvu Baba vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Linda watoto wetu na walimu wanaowafundisha, wasaidia, achilia hekima na maarifa kwao, na watoto wetu wafundishike vema, achilia utulivu Baba, watoto wetu wapate kufanikiwa, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tunaibariki siku yetu, ikawe ni siku ya baraka, ikawe ni siku ya furaha, ikawe ni siku ya ushindi, na mema yakatujilie, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo.